السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق. الحمد لله لا يحصى له عدد ولا تحيط به الأقلام والمدد. حمدا لمن يسند كل حمد. حمدا لمن يسند كل حمد. إليه مرفوعا بغير عد. متصل ليس له انقطاع. ما فيه كذاب ولا وضاء. ثم صلاة الله تغشى أحمده وآله وصحبه أهل الهدى وبعد. دوغو إسلام أكرمكم الله. leo ikiwa tunakaribia kuigawanya Ramadhan ila nisfain, kwamba tunakaribia kumaliza nusu ya kwanza, ikiwa tuko katika siku ya athalitha ashar min shahri Ramadhan al-mubarak. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi aangalie ameanza vipi na amefikia wapi na atahitimisha vipi haya masiku matukufu. Allah tabaraka wa taala sote tuwafikie minan najihin wa minal faizin wa minal muflihin. Muhadhara wetu wa leo ndani ya msikiti huu Al-Masjidul Mubarak, Masjidur Rahma, Bakarani, tunazungumzia iltamis barakatallahi. Iltamis barakatallahi, tafuta baraka za Allah tabaraka wa taala. Ayuhal muslim, tafuta baraka zinazotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mwezi huu wa Ramadhan unaambiwa ni shaharun mubarak, mwezi uliobarikiwa, baraka ndani yake ziko tele kabisa. Je, sisi tushapata baraka? Hakuna kitu kama baraka, ndugu zangu. Kheri zote za duniani hakuna kama baraka. Manake baraka si kitu kimoja. Afya yataka baraka ndio utakuwa unaishi vizuri. Ikiwa una nyumba, ndani ya nyumba yako kwatakikana baraka. Ikiwa una mke, mke wako atakikana baraka awe nayo. Ikiwa una kazi, kazi yataka baraka. Ikiwa una cheo kazini kule, cheo kinataka baraka. Na ikiwa una biashara, biashara yataka baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Umri ambao Allah tabaraka wa taala imekujalia, na ule umri wataka baraka. Iltamis barakatallah, ndugu Muislam, tafuta baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa ni nini maana ya baraka? Ni nini maana ya baraka hasa kutokamana na mtizamo wa Kiislamu? Wanasema wanazuoni wa Kiislamu, kwa mfano tunamchukua mmoja ambaye anaitwa Al-Imamul Asfahani rahmatullahi alayhi, anasema albarakatu hiya thubutul khairil ilahiyyi fi shay'in fa in kana qalilan kathura wa in kana kathiran izdada nafuhu. Hii ndio maana ya baraka. Baraka maana yake ni thubutu al khairil ilahiyyi, ni kubakia na kudumu khairi inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Fi shay'in, katika kitu chochote ile khairi idumu na ile khairi ibakie. Fa in kana kalilan, ikiwa ile kile ulichonacho ni kitu kidogo, ikishaingia baraka ya Allah tabaraka wa taala, kathura, hicho kitu kuingiwa na baraka kitakuwa ni kingi na kitakuwa ni kikubwa. Wa in kana kathiran, na ikiwa kile kitu ni kingi ulichonacho, basi Allah tabaraka wa taala atajalia izdada nafuhu, manufaa yake yatakuwa ni yenye kuzidi, na utaona faida na utafurahia kwa sababu kile kitu kishaingia baraka. Ndugu Waislamu, watoto tulionao
ambao Allah ametujalia mimi na wewe, una watoto wawili watatu, kuna wengine kuna watoto watano, wengine mpaka watoto kumi na wengine zaidi ya kumi. Hawa watoto watoka baraka. Mimi na wewe watoto ulionao na mimi nina na watoto, je, ndani yake kuna baraka? Kuna mtu anaweza kuwa na mtoto mmoja peke yake, wallah, mtoto mmoja peke yake, akashinda mtu aliye na watoto saba, akashinda mtu aliye na watoto kumi na zaidi, na yeye ana mtoto mmoja peke yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto mmoja amepata baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna mtu ambaye, ndugu zangu, leo ana mshahara, kuna mahala iwafanya kazi, ikifika mwisho wa mwezi anakwenda kupokea pesa yake na mshahara wake, anakwenda kuwithdraw kutoka katika akaunti yake. Lakini atashindwa na mtu ambaye hana mshahara, hana kazi, kazi yake ni ya kubambanya na kubangaiza, kazi yake ni ya tabutabu. Labda ni kijana apeleka boda boda, akamshinda huyu mtu ambaye ana mshahara. Kwa nini? Kwa sababu ingawa ni kazi ya dharubu na kazi duni yenye kudharauliwa, lakini Allah tabaraka wa taala kaweka baraka katika boda boda. Haya tunayaona na kila siku ni mambo yanatokea. Kuna mtu ambaye walillahi alhamdu, leo sisi katika Waislamu ameoa mke wa kisawa sawa, walillahi alhamdu, mke ambaye labda amesoma, ni mke aliye na jina, ni mke aliye na vyeti, lakini hana baraka na yule mke. Akatokezea mwingine ambaye mke wake kimaoni ya watu leo katika ulimwengu ni mwanamke labda asiyejua aweza kumdharau, hajasoma hata mlango wa class 8, hajauingia mlango wa standard 8, hajaingia. Lakini huyu ambaye hajaona mlango wa 8, Allah tabaraka wa taala katia baraka na huyu aliyeoa yule aliyesoma, aliye na maarifa, aliye na documents na vyeti. Basi mtu huyu ikawa hana baraka, akashindwa na huyu mwingine, mpaka mtu akasema, lo, mke wangu huyu namna alivyosoma na namna alivyohitimu masomo katika vyuo vikuu, ashindwa na mama yake Abdallah, ashindwa na mama yake Amina, hakumaliza hata 8, lakini Allah tabaraka wa taala ameweka baraka katika huyu mwanamke ambaye twamuona ni mwanamke wa kawaida. Baraka ni kitu ambacho ni muhimu. Kuna mtu leo, ndugu zangu Waislamu, katika sisi, katika neema za Allah tabaraka wa taala, pale kazini alipo ana mansib, ana cheo, ana rank, alhamdulillah, ndio mkubwa pale kazini, lakini kile cheo hakina baraka, kile cheo hakina taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Akaja akashindwa na mfanyikazi duni wa chini yake, anafanya mambo, anajenga, anasomesha, anajiimarisha, lakini huyu ambaye ana cheo, kwa sababu kile cheo hakina baraka, ikawa yeye kile cheo hakina faida na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka. Ndugu Waislamu, Uislamu umesisitiza baraka namna gani? Baraka ambayo tunaitaka mpaka katika umri, kijana kaishi miaka kidogo tu katika ulimwengu, miaka 30, miaka 40 akaondoka katika ulimwengu. Na kuna mwingine Muislamu labda ameishi miaka 80, miaka 90, lakini huyu kijana aliyeishi umri mfupi kabisa, umri ule ukawa umebarikiwa, na huyu mtu mzima aliyoishi umri kukaribia 100 ikawa hakuna baraka. Na hayo yote utayaona. Al-Imamu Nawawi rahimahullah, mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa, min a'immati Shafi'iyya, Imamu Nawawi alikufa na miaka ya 40, 41, 42, hakuenda mbele Imamu Nawawi. Lakini angalia Imamu Nawawi namna alivyobarikiwa katika umri wake. Ni wapi katika ulimwengu utakwenda ukose kitabu kinachoitwa Al-Arbauna Nawawiya? Ni wapi? Kila aliye na harufu ya ilmu ya usomi ana kitabu cha Al-Arbauna Nawawiya. Ikiwa hajui Kiarabu, zimefasiriwa hadithi zile za 40 Nawawiya katika lugha tofauti tofauti katika ulimwengu. Angalia namna Nawawi alivyobarikiwa rahimahullah. Hujaangalia Riyadhu Salihin, hujaangalia kitabu al-Adhkar na vitabu vingine vingi ambavyo Imamu Nawawi kwa umri mfupi wa miaka 40 tu, Allah tabaraka wa taala katika umri ule ameweka baraka. Baraka, ndugu zangu Waislamu, sasa ndipo katika Uislamu utaona baraka imetangazwa.
Baraka imeenea kila mahala wasikia baraka. Mfano wa kwanza, Muislamu anapokutana na Muislamu mwenzake anamwamkua, na maamkuzi ya Kiislamu ni dua. Akimwona Muislamu mwenzake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia, katika Uislamu salamu peke yake ni baraka, na ile mwenzake anamjibu wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, hiyo ni baraka. Muislamu, hizi swala ambazo leo sisi tunaziswali, kabla hujamaliza swala yako ni sharti na ni ruknun min arkanil Islam an tusalli ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umswalie mtume. Ukimswalia mtume sallallahu alayhi wasallam, ndani yake unataka baraka. Kumtakia mtume Ibrahim, mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe vile vile utapata baraka hiyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama barakta wa barik kama barakta. Muislamu atakabaraka, hamalizi swala yake mpaka aombe baraka, kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Kadhalik, mwanachuoni wa Kiislamu, imamu wa hadith, anaitwa al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullah, amepokea katika kitabu chake cha hadith ambacho ni al-Jami, kutoka kwa hadithi ya sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha laqiya mutazawwijan yaqul, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akikutana na mtu aliyeoa karibuni, akikutana na bwana harusi wa karibuni, alikuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema barakallahu laka wa baraka alaykuma wa jamaakuma fi khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaombea baraka, kwa sababu ndani ya maisha ya ndoa, ikiwa ile ndoa haina baraka, basi ni adhabu na ni mtihani mbele ya Allah tabaraka wa taala, atakuwa shakupa mtihani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia bwana harusi, barakallahu lak, Allah kubarikie, usimamie nyumba sawa sawa, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa. Bila kumuombea baraka yeye atasimama vipi na kawama? Kisha mtume anasimama hapo, mtume hasimami sallallahu alayhi wasallam, anaenda mbele anasema wa baraka alaykuma, na Allah tabaraka wa taala awabarikie nyote, wewe mwanamme ambaye ni bwana harusi na mke wako ambao ni bi harusi, baraka alaykuma. Wanazuoni wa kusherehesha hadithi wakasema hapo anaombewa baraka, fi dhuriyatihima, katika kizazi chao, kiwe ni kizazi cha baraka, kiwe ni kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi kitakacho wafurahisha wale wazazi wawili, wa baraka alaykuma. Kisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamaliza anasema wa jamaakuma fi khair, na riwaya nyingine wa jamaakuma bi khair. Hapo mtume sallallahu alayhi wasallam anawaombea husnul muashara, husnul muashara, waishi vizuri, watangamane kwa wema. Hapa Mombasa nishawahi kutoa mfano, sijui ni hapa au kwingine, mara nyingi tukiwa katika harusi zetu, harusi zetu za Kiislamu hizi ambazo tuko nazo, kisha utasikia yule sheha anayetoa kalima siku ya harusi, ikiwa mzee bazari siku hiyo ndio yeye, leo anaongeza, sijui kanaongeza au anazidisha au anapunguza, utasikia yule sheha asema nini, tunamuomba Allah tabaraka wa taala wale wanaume wanaotafuta wanawake, Allah tabaraka wa taala awape wanawake wa khair, na wale wanawake wanaotafuta waume, Allah tabaraka wa taala awape waume wa khair. Kisha shekha anaenda mbele anasema, na yule aliyekuwa na mke mmoja, Allah tabaraka wa taala afanye nini, amuongezee. Hiyo ilikuwa zamani mwenyeji, si leo. Leo mashekhe wamebadilisha, kwa sababu baraka hakuna ndani ya majumba. Wanasema na yule aliyekuwa na mke mmoja, Allah tabaraka wa taala wape masikizano, waelewane, kwa sababu huyu mmoja hakuna baraka. Wewe wamwambia na ongeze, hakuna baraka na kuna tabu na kuna Allah awape maelewano, wakubaliane,
waishi, kufa, kuzikana. Kwa sababu baraka ni kitu muhimu sana. Baraka Mtume SAW alikuwa akisisitiza, ndugu zangu Waislamu, na sisi kila mmoja katika mwezi huu atakiwa achukulie baraka katika uzito na amuombe Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, angalia leo sisi Waislamu, ikiwa kuna harusi zetu, mfano hapa Mombasa harusi zafanyika katika maholi. Maholi ndio watu wanakwenda kula, wanakwenda kupata walima. Ukifika mlango wa holi pale, ukifika unapata kuna vifuko vizuri kabisa, vifuko vizuri, ndani kuna ndizi, kuna chungwa, kuna apple, kuna soda yaitwayo klabu, si kwa nini yaitwa klabu, kuna na tooth pick. Ukishakula wewe alafu utachokora meno. Hivi vitu vyote viko katika kisun wahid, katika mfuko mmoja. Ule mfuko huwa umeandikwa nini jamaa? Ule mfuko huwa umeandikwa kitu gani? Umeandikwa alfu mabruk. Umeandikwa alfu mabruk. Hii mabruk Kiswahili si Kiarabu kile. Si Kiarabu alfu mabruk. Alfu ni Kiarabu, lakini mabruk sio baraka ya Kiarabu. Ingekuwa alfu mubarak hasba muktadha al-lugha arabia wa sarfi al-arabi ni baraka yubariku mubarak, si mabruk. Mabruk ni masala mengine, lakini ni Kiswahili kimezoeleka. Kimezoeleka. Lakini kile kifuko kimeandikwa alfu mabruk. Wakichukua unaingia, ukishafika basi wewe wakaa vizuri, unajua ndizi yako unayo, maji unayo, na soda ya kilabu unayo. Utamwangalia mtu mwingine au utaangalia wali? Huangalie huku na huku. Sasa wewe alhamdulillah, wewe na sinia. Sasa tuende kazi. Alfu mabruku maana yake ni nini? Uwe na baraka alfu moja. Na hilo ni kosa katika Uislamu. Kumwombea mtu baraka alfu moja, wewe wadhani umemwombea kheri nyingi, lakini ni kheri kidogo sana. Alfu moja ni kitu kidogo. Baraka za Allah tabaraka wa taala ni nyingi, na neema za Allah tabaraka wa taala ni nyingi. Wa intauddu ni'matallahi la tuhsuha. Sio sawa kusema alfu wala milioni, hizo ni ndogo sana jamaa. Sisi huwa tunazifanya ziwe na dhiki. Sema Allah tabaraka wa taala akubarikie, barakallahu lak. Sasa kama ni mabilioni, sasa kama ni matrillion, na hisabu ambayo hajui mwanadamu, Allah tabaraka wa taala mmiminie. Lakini wasema alfu peke yake, alfu ni kidogo sana. Hii ndiyo baraka, ndugu zangu Islam. Kadhalik hata mtu ambaye si Muislam, leo ukitoka mjini Mombasa kuja huku Bakarani katika tuktuk, bei ya kawaida mchana mpesa ngapi, rafiki yangu? Pesa ngapi? Shilingi 50. Leo wewe umepanda jioni sahihi, wakati unaoitwa wakati wa zahma na wakati wa rushing. Yule kondakta anza kuchukua, kisha mama mmoja au mzee mmoja abiria mwenzako akatoa shilingi 50, akaambiwa nauli ni 70. Mbona wewe watu 50? Nauli ni 70. Sina chochote mwanangu. Una chochote vipi? Wewe ukatoa shilingi 20 peke yake. Ukamwambia driver au conductor achana naye. Ya nini kuchukua 20? Shika. Si Muislam. Lakini umemwongezea shilingi 20 tu, atakwambiaje? Akia Mungu ubarikiwe. Si Muislam, atakwambia ubarikiwe. Atafurahi. Mwenyezi Mungu akupatieko na wewe baraka. Atafurahi kweli kweli, kwa sababu baraka yakubalika kila mahala. Unaona baraka namna zilivyo. Kwa hivyo kila kitu, hata elimu. Elimu ambacho ni kitu bora, bila baraka elimu hiyo haina faida yoyote. Ndipo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam fil hadithi alladhi akhrajahu Imam Muslim min hadithi Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalatha, sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bih. Hiyo ndio elimu ya baraka. Sio elimu peke yake, iwe ni ilmu iliyo na baraka, kwa sababu kuna watu wamesoma zaidi kuliko mimi na wewe. Kuna watu wamefika mpaka wana PhD. Kuna wengine wamefika mpaka ni maprofesa. Lakini utamuona profesa na yeye hutafuta lift. Ataka lift kwa sababu elimu ameipata, lakini elimu haina baraka.
Na Kiingereza anatandika kweli kweli. English humwezi. Lakini ile elimu haina nini? Haina baraka. Na ukapata mtu ansoma kidogo, elimu yake ikaingia baraka. Kadhalika elimu ya dini, elimu ya kala Allah, elimu ya kala Rasulullah, labud ayakuna hadha ilmu mubaraka. Ilmu hii tuombe Allah tabaraka wa taala tubarikie. Ndiposa utaona mtu waambiwa wamuona yule, usimuone hivyo, huyu amesoma, amesoma, huyu amesoma zikasomeka, amesoma mahala fulani, akamaliza akaenda mji fulani, akamaliza akaenda mji fulani, akamaliza akapanda ndege akaenda nje ya nchi, amesoma huku na kasoma huku na soma huku, lakini amerudi sasa, ile elimu yafanya kitu gani? Ni ilmu ni untafau bi aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukichunguza sio ilmi ni yuntafau bi, ni ilmu ambayo haina manufaa. Kwa nini? Kwa sababu ile ilmu haina nini? Haina baraka. Elimu inataka baraka. Na ukapata mtu ansoma kiasi fulani tu, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala kajalia ile ilmu aliyoipata, Allah kambarikia, umma ukanufaika na elimu ile ikazidi, kama vile ilivyo katika taarifu ya neno baraka, ni kwamba baraka ni thubutu khairi ilahi fi shay'in fa idha kana qalilan kathura wa idha kana kathiran izdada nafu. Ile elimu ikawa Allah tabaraka wa taala ameibarikia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuna watoto, kuna wengine wana watoto wawili watatu, kuna wengine zaidi. Je, watoto wako kuna baraka ndani yake? Kuna mkeo ambaye umemuoa, msaidiane naye katika maisha ya dunia na kesho katika akhira mfufuliwe pamoja. Je, kuna baraka katika huyu mke wako? Kuna kazi ulionayo na mshahara? Je, kuna baraka ndani? Kuna cheo ambacho uko nacho wewe, umepewa kazini, watu wa kupigia salute. Je, kuna baraka katika cheo hiki? Kila mmoja arudi ajiangalie. Hizi dakika zilizobakia biidhnillahi azza wa jalla tunataja muongozo wa ulamaa ulislam, wa ulamaa ulmilla, wa ulamaa usunna. Vipi mtu sasa aweza kuitafuta baraka ikiwa ile baraka iko mbali? Iltamis barakatallah, tafuta baraka za Allah tabaraka wa taala. Wanazuoni wakasema, akiwemo alimamu Saadi rahimahullah, baraka sababu ya kwanza, twashika baraka upande ni sehemu nyingi, lakini waacha leo tushike upande wa riziki inshallah, kwa sababu ndio kitu kikubwa leo. Riziki na matumizi ndio kitu kikubwa. Ukiona watu bwana watisha, watu wambadilika, ukiangalia sura, mtu mwingine umwangalia sura, mweupe weusi umeingia, mwingine weusi weupe nini, akudanganya kwambia la nina allergy. Ni allergy hiyo? Hakuna allergy bwana, ni umaskini na mambo, hakuna baraka kamwe, hakuna allergy, hakuna chochote. Maisha namna yalivyo Sheikh. Sasa wanazuoni wameeleza, vipi riziki yako, biashara yako ndogo, mshahara wako mchache, kwenda mbio na kujituma kwako, kutaingia vipi baraka ya Allah tabaraka wa taala? Kuna sababu Qur'ani imetaja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja, tuzisikilize inshallah baadhi, hata kama hatutomaliza. Asbabul awwal, sababu ya kwanza ya kwamba baraka inaingia katika riziki ya mja wa Allah tabaraka wa taala ni taqwallahi azza wa jal, ni kusimama na taqwallah, kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukimcha Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ataweka baraka katika riziki yako, hata kama ni kitu kichache, hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni mshahara mchache, Allah tabaraka wa taala atakubarikia. Ad-dalil, dalili iko wapi? Qala Allah taala, Allah tabaraka wa taala nasema katika suratul A'raf aya ya 96, yaqul Allah tabaraka wa taala nasema, walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Angalia aya adhima, aya kubwa ambayo inatuzindusha sisi leo. Allah tabaraka wa taala anasema, walau anna ahlal qura, na qura katika Qur'ani sio vijiji na vitongoji, qura katika Qur'ani ni miji mikubwa, la watu wanaoishi katika miji hii tunayoiona katika ulimwengu.
amanu watakau, watajipamba na iman, watajipamba na takwa, wakamcha Allah tabaraka wa taala, lafatahna alayhim barakati minas samai wal ardh, Allah atawafungulia milango ya bingu, milango ya bingu itamimina baraka. Ardhi itatoa baraka kwa sababu watu wamesimama na takwa Allah. Na wallahi haya mambo ni ya ukweli kabisa. Na Qur'ani si urongo, Qur'ani ni maneno ya Allah. Angalia mwezi wa Ramadhan, tumeambiwa kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ash la'allakum tattakuna, ili mpate kumcha Allah. Ramadhani sisi waja wa Allah waislamu twajaribu kumcha Allah. Tena hatumchi Allah haqqa tukati, namna inavyotakikana. Namna inavyotakikana hatumchi Allah tabaraka wa taala, lakini angalia Ramadhani ilivyo. Nani katika sisi leo shalala njaa ndani ya hii Ramadhani? Ametafuta futara nkosa, antafuta nadaku hakupata, nlala njaa. Nani katika sisi? Nani? Utaona mimi kuna bwana mmoja namjua, siku ya kuwa itakuwa ilikuwa ni Ijumaa, sasa watu waangalia mwezi, akaniambia wazi kabisa, asema Sheikh, mimi wallahi naomba Ramadhani isiwe kesho bwana, Ramadhani iwe Jumapili. Kambi kwa nini? Mwezi wa kheri tunataka saa zote sisi tu. Asema bwana, mpaka sasa mimi sijui nitakula nini. Mpaka sasa Ramadhani sijui nitafuturu nini. Sijui nitafanya kitu gani. Afadhali isonge Jumapili isiwe Jumamosi. Nikamuuliza, aliyekuambia Jumapili sasa utakuwa ushatajirika ni nani? Nani aliyekuambia Jumapili utakuwa wewe uko sawa sawa? Muombe Allah tabaraka wa taala kubarikie. Watu wengine ilikuwa Ramadhani ikija ni waoga. Sijui Ramadhani itakuwa vipi. Lakini tumeanza Ramadhani na tunakwenda vizuri. Leo siku ya 10 na ngapi? 13. Na tunakwenda alhamdulillah, na ukifanya hivi waona riziki yaja. Ukiangalia hivi waona mlango wafunguka. Ukifanya hivi waona chakula. Angalia kwa nini? Kwa sababu kuna waja wa Allah tabaraka wa taala wanajaribu kumcha Allah tabaraka wa taala kiasi fulani. Allah tabaraka wa taala amefungua baraka. Takwa Allah. Takwa Allah azza wa jalla. Aya ni hiyo katika suratul Araf nambari 96. Tuipulike na tuitumie kazi. Kadhalika katika suratul Talaq. Suratul Talaq aya ya pili na aya ya tatu. Allah tabaraka wa taala nasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allahu akbar. Yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala, haijalishi ni mtu kabila gani, haijalishi anaishi nji gani, haijalishi umri wake, waman yattaqillaha, atakayemcha Allah tabaraka wa taala, yaj'al lahu makhraja, Allah tabaraka wa taala anampa milango, milango ya kutoka katika matatizo. Hana riziki, Allah tabaraka wa taala amwambia pita na mlango huu, riziki iko mbele. Ni mgonjwa, sijui nitafanyaje, Allah tabaraka wa taala amwambia pita hivi, utakwenda kupona mbele. Wa mayyattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah tabaraka wa taala tamruzuku kiasi ambacho hata yeye mwenyewe hakudhania kuwa riziki itakuja kwa mlango huo. Huu ni uhakika ndani ya Qur'an na ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Aya suratul Araf, aya suratul Talaq. Muislamu, sasa unasubiri nini? Kitu gani unasubiri mimi na wewe kumcha Allah tabaraka wa taala? Lakini tatizo ni nini maana ya takwa Allah? Kumcha Allah ni vipi? Mpaka ujue kwanza kumcha Allah ni nini. Wajua watu wengine wadhani kumcha Allah tabaraka wa taala ni kumuogopa. Hapana. Hii ni tafsiri ya kawaida ya kuleta maana karibu, lakini sio maana ya kumcha Allah, kumuogopa Allah. La. Ittaqillah. Takwa Allah na khawfu Allah ni mambo mawili tofauti. Haya, sikizeni sasa maneno ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha maneno ya wanazuoni. Nini maana ya takwa Allah azza wa jalla? Tuanze na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Sikiza anazungumza vipi takwa Allah. Anasema takwa Allah al-khawfu min al-jalili wal-qana'atu bil-qalili wal-amalu bitanzili wal istidadu liyaumi rahil. Mambo ambayo walilahi alhamdu kila mara tusikia.
Jambo la kwanza al-khawfu minal jalili, umuogope Allah tabaraka wa taala sawa sawa. Kwa hivyo kumbe kumuogopa Allah tabaraka wa taala ni robo ya takwa. Takwa hujaimaliza. Wa muogopa Allah ni robo peke yake, al-khawfu minal jalili. Kisha al-qana'atu bil qalil, ukinai na utosheke na kichache alichokupa Allah tabaraka wa taala. Usiwe na lazima wataka kushindana. Waona mwenzako ameninua kigari kinaitwa Vix, wewe ukasema huyu mbona ninua Vix, mimi nataka ninunue Probox. Waona mwenzako amenunua Probox, wasema mbona nifuatafuta, mimi nataka nimshinde, mimi nanunua Harrier. Ushaona maneno? Waona mwenzako amenunua Harrier, wewe waenda mbele zaidi, sui sasa huko mbele kwa itwaji. Yani wewe hutosheki kabisa, kazi yako kushindana na watu tu. Mwenzako anjenga nyumba ya kisawa sawa, mimi sitaki, mimi na yule wapi na wapi, nataka nimuonyeshe, mimi nitaweka gorofa moja. Akiongeza gorofa moja, wewe waongeza mbili. Wakuona wamuona kufuata, wewe waongeza tatu haswa, nimwangalie hivi nimtemee na mate. Una wewe una kanaatu bil kalil, huna kanaatu bil kalil. Na pia usilalamike kuwa mimi mpaka sasa mbona mambo yangu ni hivi, mbona mpaka sasa mimi sina account, nasikia watu wana account, mimi sina hata account, siwi kitu gani. La, takwa ishaanguka. Kwa hivyo ikiwa utachosheka na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekupa, sasa robo ya pili sasa ni nusu bado. Jambo la tatu, al-amalu bitanzil, ni kufanyia kazi tanzil. Na tanzil maana yake ni yale aliyateremsha Allah tabaraka wa taala, wa huwa ala nawaini, nayo ni sambuli mbili, tanzilu min al-Qur'an al-Karim wa tanzil min as-sunna an-nabawiyya as-sahiha. Qur'an ukisikia na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ukisikia, fanya bidii uifanyie kazi, usiseme hadithi hiyo mimi siiwezi. Ah, mtaweza wapi bana? Mimi siiwezi hiyo hadithi. Sunna hiyo mimi siiwezi. Kuna sunna watu wasema mimi hiyo siiwezi. Sunna ya madevu nitaweza wapi mimi? Siwezi sunna ya madevu. Sunna ya kukata isbal nitaiweza wapi? Lakini sunna watu wote mashallah wameafikiana twaiweza ni sunna ya kula tende. Sababu tende ntamu. Sawa jamaa? Hakuna anayesema hiyo sunna mimi siiwezi. Kila mmoja apendaye sunna, aipingaye sunna, yuala tende. Sio mzee Bazar? Tenda sema hii inshallah sunna bwana, wacha tule sunna utamu mashallah, lakini mengine sunna hiyo bwana ngumu. Kwa hivyo al-amalu bitanzil. Na jambo la mwisho la nne ambalo Ali ibn Abi Talib atutajia, asema al-istidadu liyawmir rahil, saa zote ukikaa uwe na maandalizi, very prepared, una preparation. Mimi nikiondoka saa hii namwachia Allah tabaraka wa taala, nimejitahidi kibinadamu. Huwezi kujikatia kuwa nitaenda peponi wala nini, lakini nimejitahidi. Allah tabaraka wa taala natarajia kwa rahma yake nitaingia peponi, na ninaogopa Allah tabaraka wa taala asiende kuniadhibu. Uwe baina al-khawfi war-raja. Hiyo ndiyo takwa, mambo manne. Na kila likipungua moja, robo nzima ishapungua. Moja ikipungua, robo ishapungua. Yakapungua mawili, nusu ya takwa ishapungua. Je, sisi haya manne tumeyahakikisha kiasi gani? Kiasi gani haya manne ambayo Ali radhiallahu anhu ametuambia tushahakikisha? Huyo ni sahaba wa kwanza. Tushike sahaba wa pili, tusiende mbali, kwa sababu masahaba wameeleza takwa kwa njia tofauti tofauti. Sahaba mwingine ni Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, Abu Abdurrahman, naye anasema takwa Allah, kumcha Allah tabaraka wa ta'ala, ayushkara fala yukfar wa ayutaa fala yuswa. Allah tabaraka wa taala awe atakuwa ni mwenye kushukuriwa, Allah tabaraka wa taala asikufuriwe. Tusiwe na kufuru, tuwe na shukuru. Allah tabaraka wa taala ayutaa, tumtii Allah tabaraka wa taala, fala yuswa, tusije tukamwasi Allah tabaraka wa taala. La tatu akasema ayudhkara fala yunsa, Allah tabaraka wa taala saa zote afanywe dhikr. Na dhikri vile vile ala nauain, dhikrun biljinani wa dhikrun billisan, moyo unatambua khairi za Allah na fadhila yake na ulimi unataja, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa hivyo inda ibn Mas'ud takwa ni sehemu tatu, ukikosa moja umekosa thuluth
umekosa wewe athad ya takwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, tuko tayari sisi kweli haya mambo yote matatu? Au inafika mahala pengine, ikifika mahala jambo fulani waona na Allah watakiwa, tutakiwa sote tumutii tusimuasi, ukafika mahala ukasema sasa hapa nilipofika bana inabidi, inafanyaje? Inabidi nini? Umesikia kuna mtu amekuja mtaani anasema kuna mkopo ambao unaitwa soft loan. Soft loan zimekuja, yani lana soft, lana hii loan lana, hata kusema loan, angalia spelling ya loan uone inaandikwa vipi. Hii ni L O A N nini, loan. Nataka kupoteza lakini ya loan, lana hizi tupu bana, lana hasa hii mikopo ambayo leo tutachukua. Na ajabu sisi wanaume wengine hatuchukui hizo loan, alhamdulillah. Lakini utaona mkewe ndiye ameenda kuchukua hiyo loan, na yeye yuwajua, na mke yuwala, na mke yuwavaa, mume anamwangalia, anakwenda kuchukua loan. Tena nakwambia babake fulani, kuna mtu atatoka benki kadhaa atakuja kutufundisha tuchukue vipi, tutalipa vipi, tutafaidika vipi, atakuja kuangalia na bashara zako. Na wewe umsikia umwambia, ah basi mimi hayo simo, utaangalia mwenyewe. Sio utamwangalia mwenyewe, utaangalia mwenyewe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hayo maneno yasema hapa hapa ataangalia, lakini utakwenda kuulizwa. Sasa isifike mahala ukasema sasa nitafanyaje? Wajua mtoto ameitwa sijui university, wajua mimi sasa sijajenga, nataka nijenge, wajua kadha kadha. Sasa inabidi, na huku unaambiwa ayutaa fala yunsa, Allah tabaraka fala yusa, Allah tabaraka wa taala atiwe, na Allah tabaraka wa taala asije akaasiwa. Wewe unafika mahala unasema itabidi, sasa umfanya nini jamaa? Tumefanya kitu gani? Aina takwa Allah. Tumalize na ya mwisho. Takwa Allah, sasa masahaba wawili hao tosha, Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Mas'ud Abu Abdurrahman radhiyallahu ta'ala anhu. Tunakuja kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mufti al-Anam, mwanachuoni mkubwa. Na yeye takwa anasema atuqa katika Majmu'ul Fatawa. Badala ya kusema takwa, yeye akasema atuqa. Takwa maana yake anta amala bita'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa an tatruka ma'siyat Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Hiyo ndio taarifu ya takwa inda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Asema takwa maana yake anta amala bita'ati Allah, ni ufanye kwa taa ya Allah tabaraka wa taala, ibada ya kujikurubisha kwa Allah, lakini ala nurin min Allah, juu ya nuru kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Nuru min Allah ni ile ibada, ayakuma hadha al-amalu ala dalilin shar'iyyin. Ibada hiyo ina dalili. Ibada hiyo ina nini jamaa? Ina dalili. Allah amesema au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Hiyo ndio maana ala nurin min Allah, alafu taruju thawab Allah, na unatarajia malipo na thawab kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha kaendelea akasema wa antatru kama asiyat Allah, na uache kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ala nurin min Allah, juu ya dalili unajua kuwa haya ni maasiya. Takhafu iqab Allah, na unamuogopa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo takwa inda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Suala ninalokuja sasa, sisi hii takwa tumeihakikisha kiasi gani? Vipi tumehakikisha takwa Allah azza wa jalla? Na hiyo ni sababu moja peke yake inayoweka baraka katika riziki ya Muislam. Sababu ya pili ni atawakkulu ala Allah azza wa jalla. Muislamu baada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, mtegemee Allah tabaraka wa taala katika mbio zako, katika biashara yako, katika mshahara wako, katika kujituma tuma kwako, mtegemee Allah tabaraka wa taala. Usiende tena kutegemea vitu vingine. Kuna watu leo wafanya biashara alhamdulillah, lakini ushirikina ulioko ni ajabu. Mimi nakumbuka katika hizi barabara zetu
Kuna shirika la simu fulani katika masiku yaliyopita. Sasa mawasiliano ya simu yalikuwa wanachimba chini, wanaweka sijui ni waya, mawasiliano yaendelee, na nyote mliona. Sio? Kuna sehemu fulani watu walikuwa wakikataa pale pasichimbwe, ambua chimbeni huku kando au huku hapa isipite. Kwa nini? Asema nimetengeza biashara yangu hapa. Eti ametengeza biashara yake. Ametengeza vipi? Amechimbia uchawi na mahirizi na ushirikina ndani ya ardhi. Sasa kukichimbwa pale itakuwa sasa yale kwa ametengeza itakuwa ashaharibu. Hataki kabisa. Hiyo sasa huwezi wewe kupata baraka katika riziki yako, katika biashara yako. Huwezi kubarikiwa. Yatakiwa sisi biashara zetu na riziki zetu tutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala. Dalili. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura At-Talaq iliyotangulia, wa may yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Atakayetawakkal akamtegemea Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atamtosheleza. Hii ni aya ya Qur'an. Ukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma rawahu al-Bukhari an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Juu ya hii mimbar kuna siku nyingine maneno haya yalielezwa kwa upana kabisa, walillahi alhamdu wal minna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau nyinyi mtakuwa mnategemea Allah haki ya kutegemea, huwezi kubabaika, huwezi ukababaika ukaenda ukafanya kazi duni ya kudharaulika. Huwezi wewe hafidhul Qur'an ukasema nitakuwa conductor nitapiga bamba. Wewe hafidh, wewe khiriji thanawi, wewe khiriji kulia waljamia, kazi halali, lakini kazi hizi za kijana aliyesoma kwenda kufanya mwanangu, mche na Mungu Sheikh. Tamam ya jamaa, haiwezekani. Kwa sababu wewe hutaki kutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hutaki kutawakkal? Kwa nini hutaki kutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala? Wewe kuwa kazi yako kuwa kama ndege tu. Ndege anatoka naenda kutafuta riziki, kisha anatawakal kwa Allah, na ametoka na njaa, vitumbo vikavu kabisa. Ndege amesoma shule gani jama? Ndege amesoma madrasa gani? Ndege ana certificate? Ndege ame graduate? Ndege ametaharraj? Ndege ana experience? Ndege ana influence? Vyote hivyo ndege hana. Ndege ajuana na mheshimiwa? Ndege hajui, manake wengine waishiki mheshimiwa. Kila siku aenda mheshimiwa mvipi na nini, basi hawatoki pale mlangoni. Ikiwa hakuja watu waulizana, mbona leo fulani hakuya? Mbona leo hayuko jamaa? Waishi kule kule jamaa, si yani hii ni mfano tu. Isiwe jamaa somo anilenga, mimi sijui Bakarani aende kwa mheshimiwa, mheshimiwa mwenyewe simjui. Mfano tu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tegemea Allah tabaraka wa taala. Angalia ndege. Ndege maskini, ndege hajui lolote, hana elimu, hana chochote, na ndege kila siku ndege yule anashiba. Hakuna siku ndege analala njaa. Na ukitaka kujua, sikiza namna wanavyomsabihia Allah tabaraka wa taala. Hebu sikizeni hao ndege. Na ikiwa husikii sauti ya ndege una mushkili. Sema, "Lo, sina imani nini? Masikia sauti ya ndege?" Hiyo matatu bwana si ndege bwana. Una mushkili wewe. Lakini ndege kule asikiza. Wasikia magari peke yake. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema atakuruzuku kama anavyoruzuku nani? Ndege. Ikiwa unatawakal kwa Allah, lakini na huku wajituma. Ndege anajituma au hajitumi? Ndege anajituma. Sisi bado tumelala, muadhini wa kwanza, muadhini wa pili, ndege ashatoka. Anajituma. Ndiyo maana anarudi hali ya kuwa ameshiba, ametawakal kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu ya tatu, kathratu sadaqat. Kathratu sadaqat ni kupenda kutoa kwa wingi, sio kutoa nyingi. Kuna kutoa nyingi na kutoa kwa wingi, ni vitu viwili tofauti. Kutoa nyingi ni utoe maelfu na mamilioni. Kutoa kwa wingi shilingi 20, shilingi 50, siku nyingine 100, siku nyingine 200, lakini mara kwa mara watoa.
Ikiwa ni mtu wa kutoa na kutoa, Allah tabaraka wa taala kubarikia katika riziki yako, kwa sababu unapenda kutoa. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Sabai aya ya 39, Allah tabaraka wa taala anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Uko masuo? Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Chochote mtakachotoa kwa ajili ya Allah katika sadakati na mambo ya khairi, Allah tabaraka wa taala yukhlifu. Allah tabaraka wa taala atatia baraka, atakupa badali, atakupa mubadala kwa kile ulichokitoa. Jiulize, mara ya mwisho kutoa ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kabisa kutoa ilikuwa ni lini? Mimi hutoa mfano katika mwezi wa Ramadhani, nikasema mwezi wa Ramadhani, hasa Ramadhani hii tulionayo, masiku yaliyopita ukiondosha leo, ilikuwa ni Ramadhani ya jua kali na kiu, sio? Watu watamani kunywa maji, watu wanakuja msikitini kuswali tarawih, wanatamani baada ya raka nne angalau wanwe maji. Sisi kweli Muislamu anashindwa kuleta maji Masjid Rahma au msikiti wote waona Rahma matajiri, mashallah, Allah wabarikie, peleka msikiti mwingine basi, peleka msikiti mwingine. Maji katoni moja pesa ngapi? Shilingi 350. Unshindwa kuleta katoni ya maji? Kuna maji humu yaitwa maji ya Marere, maji ya mtungi ya maji ya Marere pesa ngapi rafiki yangu? Au wewe pia unaweza chupa? Mimi mwenzako ni Yesu za Marere. Wewe unaweza zipi? Mtungi shilingi 30, shilingi 40, sio? Washindwa mitungi miwili kuja nayo msikitini, ukaja nayo ukasema wale watoto wa kukimbia kimbia huku na huku, ikiwa yale maji ya chupa hayakutosha watakunwa haya, nawekea na kikombe cha plastiki kabisa, upate thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume amesisitiza akasema afdhalu sadaqa saqiyul ma, sadaka iliyobora ni kunywesha maji. Sahaba Saad ibn Ubada akachimba kisima sadaka ya mama yake, na akaandika jina biiru ummi Saad, hiki ni kisima cha ummu Saad. Na ndipo tunaona watu kutoka Arabuni wakija huku kwetu wakichimba kisima huandika na jina. Usimkosoe, usimtie ila na dosari ukasema na huyu apenda kujitangaza. Ya nini kuandika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Suala sasa, anaishindwa katoni moja shilingi 300, akashindwa na shilingi 40 ya maji ya Marere, ataweza kuchimba kisima? Kuchimba kisima paka umalize weke na bohol, hamna hamna, zimekwenda ngapi hizo? Laki 1,060, 200, saa nyingine wewe 300 unshindwa, utaweza kuchimba kisima? Ndugu zangu, sadaka ina siri, na ukitoa sadaka Allah tabaraka wa taala nakupa mbadali. Sababu ya nne inayotia baraka katika riziki ya Muislamu, sababu ya nne ni albudu min almali almuharram, ni Muislamu kujiweka mbali na mali za haramu. Una biashara, usitafute dili, wataka shortcut ya kuwa tajiri. La, la, wewe waenda kuanguka, wajilani wewe mwenyewe. Riba usiende kutafuta, ukienda ukachukua mali ya haramu, mashilingi ulionayo ya halali Allah amekupa, ukachanganya na mashilingi mengine ambayo ni ya haramu, Allah anaondosha mkono wako, anakuacha wewe na shetani. Endelea sasa tukuone na biashara zako, endelea na mshahara wako, endelea sijui na cheo chako, hakuna baraka itaingia, kwa sababu mali yako ni mali ya haramu. Wewe unakula amana za watu, unafanya khiana, unakula rushwa, marupurupu. Leo marupurupu, ukisikia marupurupu maana yake nini? Dili dili, hizi ndio wasikia marupurupu. Zamani katika nchi yetu hii ilikuwa TKK, toa kitu kidogo. Ikaja sasa TKK, toa kila kitu. Sasa toa nini? Kila kitu. Zote hongo hizo, utaendelea vipi? Na ndipo maana yake, ndugu zangu, angalia wote wanaochukua hongo, wote wanachukua hongo barabarani, ndugu zetu walioko pale matrafik, waangalie mwisho wake unakuwa vipi. Hebu angalia, wanaokula mali za haramu hawafaulu abadan kabisa. Allah tabaraka wa taala anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah anafutilia mbali na kuondosha kheri yake na baraka yake katika riba, anaondosha kabisa.
lakini wayurubi sadakat, zile sadaka zinazotolewa Allah tabaraka wa taala anazikuza na anambarikia yule aliyetoa ile sadaka, hata kama mali yake ni kidogo, ikiwa haikuingia mali ya haramu. Kwa hivyo mimi na wewe tujaribu, haramu isiingie, ushakuwa ni haramu, ushajua haramu, isiingie tena katika biashara yako, isiingie katika mbio mbio zako na kujituma kwako. Sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya nne. Sababu ya tano tunaenda kumalizia, ambayo inatia baraka katika riziki ya Muislamu, ni atabkiru fi talabi riziki, ni Muislamu kurauka mapema kabisa, mapema kwenda kuitafuta ile riziki. Vijana wa Kiislamu mpo? Nenda mapema kutafuta riziki, usilale baada ya swala ya alfajiri. Kulala baada ya swala alfajiri si tabia ya Muislamu. Muislamu ameswala alfajiri alafu aenda kulala na ni mzima, wale wagonjwa masala mbali, lakini wewe ni mzima waenda kulala baada alfajiri, wajinyima wewe baraka, wajinyima baraka kabisa, wala sio tabia ya Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyoko katika sahihain kutokamana na sahaba vile vile Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua haswa akisema, Allahumma barik ummati fi bukuriha, ya Allah barikia umma wangu katika kurauka. Asubuhi ashatoka halali, anatoka mapema. Ukitoka mapema wabarikiwa. Waislamu sote twajua na tuafikiana, miji yote ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu, hoteli ya kwanza ya kufunguliwa huwa ni hoteli ya nani? Ya Kiislamu. Panda ndege, panda gari, nenda Nakuru, nenda Nyahururu, Bungoma, Voi, Lungalunga, wapi ukifika, mji mkubwa ukifika tu asubuhi ile saa 11, saa 11 unusu, saa 12, waona bismillah hotel tayari ishafunguliwa, wengine wanaweka na Qur'ani na tayari chai ishakuwa tayari, chapati moto moto, sio za jana, za zisha tayari saa 9, saa 10 unaingia hoteli na unapata, hususan ndugu zetu fulani wajulikaniwa mashallah, al-ikhwa somaliyun fihim khairun kathir, ndugu zetu wa Kisomali mashallah, unaona hoteli zao mapema mapema. Njoo kwetu uswahilini hapa, hoteli yafunguliwa saa ngapi? Sasa saa 4 ndio mtu amkana kikoi na mswaki, aenda kutafuta nyama mwakirunge, aenda kutafuta nyama mwakirunge, akirudi saa 6, saa 6 ataka kupika marondo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baraka ziko wapi jamaa? Aina al-baraka? Almuslim baada salati al-fajr la yaudu ila naum, harudi akalala muislamu kabisa. Siku nyingine Umar radhiallahu anhu atoka msikitini ashaswali, akarudi nyumbani atengeza mambo fulani nyumbani, ashaleta adhkari sabah, akaja mmoja katika masahaba, alipokuja akabisha, salamu alaykum wa rahmatullahi, adkhul. Umar akamwambia adkhul, lakini yeye hakusikia, mara kaenda zake. Umar akatoka haraka akafungua mlango, akamwambia rudi rudi rudi, njoo hapa, mbona wewe umebisha na mimi nakwambia karibu aenda zako? Akamwambia Umar, ya amir almu'minin, nilidhania bado umelala kidogo, wajinyosha mwenyewe baada ya swala alfajiri. Umar asema lete bakora, lete bakora. Ayanamul mu'minu baada alfajiri? Wapi ulisikia muislamu analala baada alfajiri? Jamaa akamwambia msamehe Umar, kama kawaida msamehe, ni jahili, hajui mafundisho haya. Umar akamsamehe. Muislamu halali baada ya nini, rafiki yangu? Don't try. Sawa kabisa. Na kila kitu ni kujifundisha. Innamal ilmu bitaallumi wa innamal hilmu bitahallumi, kujifundisha. Siku ya kwanza utapata shida, utapata shida. Siku ya pili, tatu, hata hii Ramadhan, siku ya kwanza na ya pili watu upata shida, kisha kafanyaje? Wakazoea. La ajabu watoto wetu, mambo ya kheri kuzoea ni vigumu, lakini mambo ya kipuzi kuzoea ni haraka. Mtu amwambia jaribu hii sigara uone vipi, toa moshi kwa design hii, ukiona design hii umkishinda toa kwa design hii. Akohoa ambiwa usifanye shida, jistamili hivyo hivyo, jikazanishe, inshallah utazoea pole pole. Afanya hivyo mpaka zoee kuvuta sigara. Lakini mambo ya kheri kumwambia kuzoea swaful awwal bala, kuwa ni shida kweli kweli. Lakini ndugu zangu Islam, yatakiwa turauke katika kutafuta riziki. Kutafuta riziki ni lazima. Twamaliza na la mwisho.
tufunge muhadhara wetu. Nalo ni jambo limeshikamana na mambo mawili ambalo litakuwa ni jambo la ngapi? Jambo la sita nafikiri. Ni jambo la sita sio? Ukitaka riziki yako iingie baraka, birrul walidaini wasilatur rahim. Birrul walidaini wasilatur rahim ni wazazi wako wawili uwafanyie wema, waridhike na wewe. Wazazi wako hata wakitoka duniani hawana i na wewe, na siku zote i, hata ukafanya mtihani ukapata i ushafeli, kweli usikweli? Kwa hivyo wazazi, vijana mlio hapa wazazi, hata kama babako ni mchawi, mchawi mwache na uchawi wake, usimtui katika shiriki, lakini kuwa ni baba, ni baba tu, huna baba mwingine. Mama kadhaliki utakuwa ni mwenye kubarikiwa. Hawa wazee walio hapa wametegemea viambaza, ingawa kuna wengine si wazee, lakini na wao watakauzea haraka haraka. Allah awabarikie. Sasa jamaa, angalia hawa wazee wakikwambia kuwa huyu fulani maisha yake waona hivi, ana taabu katika maisha yake, viki wanakuambia mamake alikufa hayuko radhi na yeye, babake alikufa hana raha na yeye. Kwa hivyo huwezi kubarikiwa kabisa ikiwa wewe huridhishi wazazi wako. Fanya biashara utakayofanya, itisha mali kutoka Dubai, leta mali kanda na mbao kutoka Tanzania, matrela yaje huku yaingie ndani, itaingia ndani ya feri fia nini, radhi za mzazi wako, radhi za baba na mama. Huwezi kubarikiwa wewe ikiwa mamako au babako hana raha na wewe kabisa. Vijana sikieni, na mbadilishe Ramadhani, wabadilisha inshallah watoto wetu kabisa. Huwezi kubarikiwa katika riziki, utahangaika hata kama umesoma, utahangaika, huwezi wewe kufaulu. Alafu silatul rahim na kuunga kizazi, watu wako ambao wanakuhusu kifamilia, kidamu, kifamily, waunge. Usiwakatae watu wako, usimkatae aliyo wako, simkatae. Ah, mimi simjui. Wengine ni watu wazima waliyadhu bila kana watoto wake, ashaona yule mtoto ashapata kazi na yule mwingine ana biashara. Sasa anawaita nyumbani, anasema maona namna tulivu, alhamdulillah, sisi sasa hivi nyumba hii hatuna haja na mtu, twaweza kupeleka mambo yetu vizuri kabisa bila kutegemea fulani. Kwanza hawa maami zenu hawa wana wivu kweli kweli, they are very jealous. Kwa hivyo tusijali yoyote, tufanye mambo yetu, tuanzishe miradi na projects, hao wengine achana nao. Hakuna mahala mtakwenda jamaa. Mtu ni kuunga watu wake. Mambo ya furaha yakiwepo, shirikiana nao. Mambo ya mazishi, mambo ya huzuni, shirikiana nao. Makosa na shirk na mambo mengine, hapo ndio umeambiwa usishiriki nao. Lakini usikate watu wako. Mtu anayekuhusu kidamu, kifamilia, usimkate. Kama kweli wataka kuwa riziki yako ingie biashara, ingie baraka. Allah tabaraka wa taala, kabla ya hapo, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya Imam Muslim iliyopokewa na sahaba anaitwa Sakhri Al-Ghamidi radhiyallahu anhu, Sakhri bin Daama Al-Ghamidi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ahabba ayyubsata fi rizqihi wa yunsa'a fi umrihi wa ajalihi falyasil ash rahima. Anayetaka Allah tabaraka wa taala mfungulie riziki yake, riziki yake ingie baraka, anayetaka jambo hilo na umri wake uwe ni umri uliobarikiwa na Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyo awe ni mwenye kuunga kizazi chake. Unga jamaa zako, wajomba, mashangazi, watoto wa amami, waunge. Ukiwaunga Allah tabaraka wa taala utaona ajabu namna atakavyokufungulia, na namna Allah tabaraka wa taala atakavyokuruzuku, na namna utakavyofaidika na ile riziki. Baada ya hapo usisahau dua. Usisahau nini? Dua. Ndani ya biashara yako ambayo ni ndogo, mshahara wako huo usiyotosha, kujituma tuma na pirika pirika ulizonazo, saa zote inua mikono kumuomba Allah tabaraka wa taala aweke baraka
katika riziki yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadithi ambayo ni mutafakun alayhi, an ummi almu'minina ummi Salama radiyallahu ta'ala anha qalat, anasema Ummu Salama mkewe Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi salati subhi hina yusallim, anasema katika swala ya alfajiri baada ya kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Akishatoa salamu kisha Allahu akbar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salamu wa minka salamu. Namna tunavyojua dua anayoanza nayo baada ya hizo, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akisema kumuomba Allah tabaraka wa taala, allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafian wa amalan mutakabbala. Na yeye ni sallallahu alayhi anaomba Allah tabaraka wa taala ampe riziki nzuri, ambarikie katika riziki yake, amjalie riziki yake ingie baraka. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya maisha tunayoishi kweli sisi tuna baraka katika riziki zetu? Bali linsanu ala nafsihi yash baswira walau alqa. Tena nyinyi wenyewe mwajua, twasema alfu ukivunja ukatoa shilingi 10 ishaisha, kuna baraka hapo? Twasema alfu nini bwana, ukishaivunja tu shilingi moja kuisha, huna alfu kuisha kabisa, kwa sababu hakuna nini, hakuna baraka. Mambo ambayo tumeyataja ni mangapi ya kuleta baraka katika riziki? Mambo kadha. Jambo la kwanza takwallahi azza wa jalla. Jambo la pili atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Jambo la tatu kathratu as-sadaqat, kupenda kutoa sadaka kadri ya uwezo wako, shilingi 20, shilingi 50, shilingi 10 pia kadri ya uwezo wako. Jambo la nne albudu anil mali almuharram, kujieka mbali na mali za haram, baraka itaingia katika riziki. Jambo la tano ni kuunga nini, kuunga kizazi. Jambo la sita ni kutoka mapema mapema kuikimbilia kwenda kuitafuta riziki, usichelewe. Ukitoka watu washakwenda, wewe wajinyima baraka katika riziki yako. Jambo la ngapi hilo? La sita. Na jambo la saba ni Muislamu kumwelekea Allah tabaraka wa taala na kumuomba kama vile alivyokuwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah tabaraka wa taala ampe riziki ambayo ni nzuri, riziki ambayo ina baraka. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ndiyo baraka katika riziki. Hatujazungumza baraka katika watoto. Baraka katika watoto labda siku nyingine. Hatujazungumza baraka katika wake, mke uliyomuoa. Unaye baraka wewe rafiki yangu? Are you sure? Are you blessed? Chebelecho. Namna gani bwana? Eh? Subhanallah. Mbasi tu saa nyingine. Sio? Kuna baraka. Na wewe umfanya bidii, alafu amuona mwingine ameoa mwanamke wa kawaida, lakini mashallah namna wanavyoishi, wa unatamani mamake Ali, mamake Abdallah, mamake Saleh, na yeye ambaye ni mke wako angekuwa kama huyo. Lakini ukiangalia leo wasema basi nitafanyaje, ishakuwa. Sasa omba baraka pia, inshallah haya yatakuja. Na tunasimama hapa, Allah tabaraka wa taala atuwafikie, atubarikie. Kama shekhe ataweka taaliq, basi aweke taaliq na au naibu wake au mmoja katika mashaikh, shekhe Isa Shisi hafidhahullah, nimemwona akiwa yuko sehemu ile, ambaye ataweka taaliq fali atafadhal mashkura. Na washukuru nyote mliohudhuria, na nawaombea Allah tabaraka wa taala juhudi yenu kujitolea kila siku, watu tofauti tofauti kukaa na kuzungumza, na kila siku mpo watu, shekhe huyu, shekhe huyu, sura tofauti tofauti, sura za ajabu ajabu, na huyu na huyu, lakini mwasikiliza ajabu watu wa Bakarani. Allah wabarikie Bakarani. Maana yake ni nini? Kwanza Barakani ni hizi baraka tuzisema. Bakarani ni Barakani, na msikiti ni msikiti gani? Rahma. Sasa sisi tukikosa baraka, sisi na tuko Barakani, silaha na hizo tukose na rahma, na sisi tuko ndani ya Masjid Rahma, sikisirani hicho. Sisi ndio tutatakiwa tuwe number 1 kupata baraka.
tuwe number one kupata nini? Rahma za Allah tabaraka wa taala. Na shaharu Ramadhan ni shaharu baraka, na shaharu Ramadhan ni shaharu rahma. Mzee wangu, rafiki yangu, mzee Bazar, ana kitu ataka kusema, sijui ni kitu gani, fadhal. Na swali mzuri, asema ikiwa kazini we umeandikiwa kazi yako kuingia ni saa 3, we alfajiri ufike huko saa 12:30, ukapata mlango wa duka, mlango wa kazi, ofisi umevunjwa, si wewe, mbona mkuja kabla ya time? Alijawabu, kurauka maana yake, ndugu zangu wa Islam, kuna maana kubwa sana, kwa vile tulikuwa tuko na haraka kuwania time. Lakini saa 3 ikiwa ndio wakati wako, basi huyo saa 3 ndio nini? Kurauka kwako. Kuna wengine waenda saa 8 ndio huingia, sio? Hiyo saa 8 ndio kufanyaje? Kurauka kwako. Hukuambiwa basi uende ukalale huko, hapana. Sasa hili suala faida yake ni nini? Kuna watu leo kama anavyosema mzee, kuna watu kila siku huchelewa. Kila siku ufanyaje? Maustadhi wenzangu mpo? Kila siku huchelewa. Mudiri amesema mara ngapi? Kila siku yeye huchelewa. Ndio maana utaona hata sisi maustadhi wa dini, miaka 20 twafundisha, miaka 30 twafundisha, mshahara wa madrasa hauna nini? Hauna baraka. Mara waambua sasa hii madrasa tutaifanya, tutarekebisha, tutaifunga miezi 8. Njooni baadaye, angalia baraka ziko wapi. Hata walimu wa madrasa, ikiwa ni mtu wa kuchelewa chelewa, utafundisha we mpaka wale wanafunzi wako uliwafundisha waende nao waanze kufanya kazi, wabarikiwe, na wewe bado uko pale pale. Uko pale pale. Kazi yoyote, kampuni, umeandikwa katika kampuni ya watu, umeandikwa mahala, labda kazi yako ni watchman, umekwenda wenzako washa, yani kila kitu, nenda kwa ule wakati. Sasa ule wakati unategemea, kama anavyosema mzee wangu, rafiki yangu Bazar, ni kwamba uende kwa wakati unaotakikana. Sasa wengine hapo wana kazi, jiulize, ni lini mara ya kwanza nilikuwa wa kwanza kufika pale kazini? Kila jamaa wakija, mimi alhamdulillah nipo. Kila jamaa wakija, alhamdulillah, salamu alaikum, karibuni, mimi nipo. Mara ya mwisho kabisa ilikuwa lini? Kuna mwingine hajawahi, leo miaka 5 afanya kazi, hajawahi kuwa number 1 kufika kazini. Wataka baraka wewe? Sisi maustadhi wanaofundisha hapa na hapa, na Hanafia na Munawara na Tauhidi na Kiziwi na Bubu, zote hizo, mara ya kwanza kufika Sheikh Yusuf Munawara wa kwanza kabisa, alhamdulillah, watu wakija, mashallah, karibuni karibuni, kina Sheikh Hassan Shali, karibuni, mimi tayari nishafika, Sheikh Sheikh, karibu. Mara ya mwisho kabisa, jamaa, haya mambo ni msimeno, yakata huku na huku. Naam. Barakallahu fi. Mtu wa kwanza lillah. Aya, lesa lilmasla. Sema huyu kule mwalimu wa kule madrasa yetu ya Munawara, kule katika madrasa zetu hapa mjini, asema kila siku wa kwanza, na saini ya kule sio uandike mwenyewe, ujiandikie kuwa mimi nimeingia saini. Watia kidole hivu, kitia kidole, basi waandikiwa umeingia 2:20. Sasa ndiyo mwenyewe atajua. Kila siku. Asema masiku mengi, inshallah Allah kujalia we ni masiku yote. Na wengine ambao bado, inshallah, na sisi tujitahidi kama huyu ustadh, hafidhahullah, jazahullah khair aljaza. Jamaa, tusimameni hapa, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, wengine tuenda kaunti nyingine, tuenda kaunti nyingine, tutoka kaunti nyingine. Allah tubarikie. Kila aliye na mazito, Allah tabaraka wa taala mfanyie mepesi. Na kila wakati huu ambaye ana maradhi yamsumbua, Allah tabaraka wa taala mpe shifa ya rabbal alamin. Aliyekuwa na hali ngumu na madeni, Allah tabaraka wa taala mjalie aweze kulipa madeni yake. Wagonja walioko majumbani,
walioko mahospitali, waliotoka nje ya nchi kwenda kutafuta matibabu. Allah tabaraka wa taala awape shifa, awaponeshe wagonjwa wa Kiislamu. Inna huwa ala kulli shay'in qadir, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.